Masai mwenyewe anaitwa Ledama Olekina, senator wa Narok County. Senator, karibu. Haya, watu wanaambalia mjambo. Amjambo tena. Eh? Unajua nimesema naambalia hapa Kapina kwa sababu wa Masai wangu wamejaa hapo bwana. Si ndio? Hata chief wa huko si alikuwa Masai? Mimi nimekuja kuhakikishia nyinyi na hao wa Masai wanaishi hapa Kapina hapa Nambale ya kwamba wa Masai wa Narok wote, wa Kajiado, wa Transmara, wa Marsabit, Kenya mzima wamesema Raila tosha. Ama namna gani? Mimi ama nikuchukua wa Masai niwapeleke kwetu? Si ni wenyu? Tunaona wa Masai wa kila mali. Sasa sikizeni niwaambie kitu kimoja. Unajua hii watu ya Tanga Tanga wakiongozwa na William Ruto ni watu wananishangaza sana. Watu wanachezea sisi akili. Ukisikia saizi Ruto wanakimbia anapiga ile CBC, ile competency based curriculum. Yeye mwenyewe anasema anajipiga kifua, anasema kwa miaka 10 amefanya nini? Anajua ile kazi yote imefanywa Kenya. Mimi namuuliza yeye, ulikuwa wapi Kenya cabinet kipitisha CBC? Sio ni ukora? Hii watu hakuna content wako naye. They have no substance. Wanakuja wanawadanganya, wanaambia sijui bottom up, bottom up. Na ukiwauliza hiyo bottom up ni nini, hawajui. Umai kuona wakiulizwa wanasema waambie wakwenda kabisa. Wakwenda kabisa. Baba amekuja na very solid issues ambaye anataka kuresolve. Baba amesema watoto wengi hapa hawapati elimu kutoka primary mpaka secondary. Si ni ukweli? Amesema akishachukua usukani atahakikisha kwamba hao watoto wote transitioning level is 100%. Si hata nyinyi watu wa Malaba mnataka kwenda university? Ama namna gani? Baba amesema hapa hivi muko na blue economy. Blue economy. Inchi zingine za nje, wale watu ambao wako na blue economy wanaishi kama wadosi. Sisi tunataka wateso wote ambao wanaishi hapa Malaba waishi kama wadosi pia. Ama namna gani? Ndio tunasema baba ako na substance. Baba amezungumzia maneno ya universal healthcare ambayo inaitwa baba care. Wewe ukuwa mgonjwa usiwe na wasiwasi. Olekina kuwa mgonjwa, ile healthcare Olekina anapata ndio pia wewe upate hiyo healthcare. Sio ni substance. Ingine ambayo ni muhimu sana. Tumekaa miaka mingi hapa tuko na nini? Tuko na you know traffic jam, traffic jam, traffic jam. Baba amesema kutoka Manduku mpaka Busia itaeko bypass. Itaeko dual carriage. Ama namna gani? Sio ni kitu ya kuinua uchumi? Basi hebu nionesheni kura za baba zote. Asante. Kura za baba. Haya, asanteni sana. Asante sana senator. Anayefuata ni mbunge kutoka huko Mount Kenya pia, kutoka Nyeri County.